Have you touched the tree? I am touched. Nimeguza. Why have you touched? Kwa nini umeguza? It is the woman. Ni mwanamke. But when he turned to the woman, lakini hapo mgeukia mwanamke. Why have you done this? Kwa nini umefanya hivi? The woman does this. Look. Mwanamke anafanya hivi. Accusation. Anafleta mashtaka. It is this serpent that deceived me. Ni huyu joka aliyenidanganya. So that enmity, kwa hivyo huo uadui, it's powerful. It was switched on earlier. Uliwashwa mapema. The woman now accused the serpent. Sasa mwanamke anamshtaki joka. Step by step. Hatua kwa hatua. Step by step. Hatua kwa hatua. And he's saying, na anasema, that this enmity, kwamba huu uadui, between the seed of the woman, kati ya mbegu ya mwanamke, and the offspring of serpent, na uzao wa joka. Meaning, kumaanisha, between the woman and the serpent, kati ya mwanamke na joka, their offspring, the seed, down the line, uzao wao, is supposed to be an eternal conflict. Unapaswa kuwa yale mzozano wa milele. So, when the Lord brought the Messiah, the first time he promised the Redeemer. Kwa hivyo wakati Bwana alipomleta Masihi, alipoahidi mara ya kwanza mkombozi. After the fall, baada ya mwanguko, the first thing he did, jambo la kwanza alilofanya, he put a perpetual enmity between man and the serpent. Aliweka ule uadui wa kuendeleza kati ya mwanadamu na joka. And he's saying, na anasema, for as long as this enmity is sustained and perpetuated, ili mradi wadui huu unaendelezwa, then there is salvation. Basi kuna wokovu. Hey. Oh yes. Ondio. As long as this conflict is maintained, ili mradi mzozano huu umehifadhiwa, then people are born again. Basi watu wameokoka. Then the question becomes, basi swali lafanyika kuwa, why is it that the present day church, ni kwa nini kwamba kanisa la sasa hivi, has signed a peace pact, limeweka sahihi mpatano ya agari ya amani, umeweka mkataba wa amani, they have stopped the fight, wamekomesha vita. Why do I say so? Kwa nini nasema hivyo? Focus on me. Munilenge. I say so. Ninasema hivyo. Because this enmity. Kwa sababu wadui huu. I told you, I needed you to know why David's superior son went. Naliwambia, nilibidi niwambie kwa nini yule mwana mkubwa wa Daudi alikwenda. Look at this now. Tazama hii sasa. He's saying this enmity. Anasema wadui huu. Between the serpent. Kati ya joka. And the woman, na mwanamke, and the seed of the serpent, na mbegu ya joka, and the seed of the woman, na mbegu ya mwanamke, it eventually became, hatimaye ikafanyika, the conflict, mzozano, between darkness and light, kati ya giza na nuru, between wickedness and righteousness. Kati ya uovu na uhaki. Between ungodliness and godliness. Kati ya kutokuwa na uungu na uungu. And so it became the definition. Na hivyo basi ikafanyika maelezeo. The biblical definition. Maelezeo ya kibiblia. Of living a separated life. Ya kuishi maisha yaliyotengwa. Oh yes. Oh, ndio. I said there is so much I want to give to the pastors, but there is no time. Nilisema kuna mengi ya kuwapatia wachungaji lakini hakuna wakati. This is big. Hii ni kubwa. He took me to Jerusalem. Alinipeleka Yerusalemu. And he showed me the exact position. Na akanionyesha mahali penyewe hasa. Where he reigned from. Mahali ambapo atatawala tokea. But when I went back. Lakini niliporudi. Why the throne of David? Kwa nini enzi ya Daudi? Then I found that he promised David. Kisha nikagundua kwamba alimwaahidi Daudi. And then David saw. Alafu Daudi aliona. This event. Tukio hili. That is the separation
that is supposed to have defined Christian salvation. Huko ndiko kutengwa ambako kulipaswa kuelezea wokovu wa Kikristo. Hilo ndio kutengwa. Hilo ndilo kutengwa ambalo lipaswa kuelezea wokovu wa Kikristo. Look at how it became. Look at this now. Focus tazama on me. Vile ilivyokuja. Look at how this, because he said it's going to be generational. Kwa sababu alisema inakuwa ya kizazi. Because he mentioned offspring. Kwa sababu alitaja uzao. But why? Lakini kwa nini? Why would he say the seed of a woman? Kwa nini aseme mbegu ya mwanamke? In the Bible they always say the seed of Abraham. Katika Biblia kila mara wanasema mbegu ya Abraham. The seed of Jacob, the seed of Isaac, the seed of a man. Mbegu ya Yakobo, mbegu ya Isaka, mbegu ya mwanaume. Then I understood. Kisha nikaelewa that this seed kwamba hii mbegu was going to be a virgin birth. Inaenda kuwa kuzaliwa. Alipanga ya kwamba iwe. Alipanga ya kwamba iwe kuzaliwa kutoka kwa bikra. Then you know who the seed is. But look at this now. Basi unajua mbegu ni nani, lakini sikiza hii sasa. Going down the generations, then the children of the snake. Kwenda chini kwa vizazi, alafu watoto wa nyoka. The seed of the serpent. Ile mbegu ya nyoka. They changed. Walibadilika. They became human beings. Wakafanyika wanadamu. Yeah, they became human beings. Wakafanyika wanadamu. Yeah. Ndio. Because. Kwa sababu. The seed of a woman. Mbegu ya mwanamke. Now became. Sasa ikafanyika. All those that follow the lineage like this through David to the Messiah. Wale wote waliofuata ukoo kupitia Daudi hadi kwa Masihi. And all those that became the seed of the serpent became man, people that started from Cain who killed his brother. Na hawa wengine wicked watoto wa uzao wa nyoka wakakuwa binadamu. Wicked people became serpents. Watu waovu wakafanyika joka. They became children of serpents. Wakafanyika wana wa nyoka. Children of vipers. Wana wa nyoka. And you can almost, from the Bible, you can almost think about what Cain did. You can think about the wicked generation during Noah. You can put in the people building the Tower of Babel also, right? Unaweza you can almost do a lineage for them. Unaweza kuwapatia kizazi wakati wa Nuhu, wakati wa Kaini, unaweza kuwapatia kizazi chao. You can almost give them a lineage. Karibu unaweza kuwapatia kizazi chao. You can say you're Cain. Unaweza kusema Kaini. The children of the serpent. Wana wa nyoka. He killed his brother. That's wickedness. Alimuua ndugu yake. That is the child of a serpent now. Huyo ni mtoto wa nyoka sasa. The seed of the serpent. Mbegu ya nyoka. The people that tried to build the Tower of Babel to reach God, you can add them there. Wale watu walikuwa wanajaribu kujenga mnara wa Babeli kumfikia Mungu, the wicked generation during the time of Noah. Kizazi cha uovu wakati wa Nuhu. You can put them there. Unaweza waweka pale. You can go to Egypt also. Unaweza kwenda Misri pia. And find the people that imprisoned Joseph. Una upate kwamba wale watu waliomfunga Musa. Falsely and line them up there. Wakawafunga kwa makosa. You can look for the Egyptians that were slaughtering the Hebrew babies and add them there. Unaweza watafuta wale. You can always add them there. Unachinja watoto wa Kiebrania. You can draw the lineage yourself. Unaweza weka uko wako. The serpent became man. Yule nyoka akakuwa mwanadamu. O man became serpent. Ama mwanadamu akakuwa nyoka. Hey. I saw the throne position, the throne of David, King David. Niliona mahali pa enzi ya mfalme Daudi. And the message I understood. Na ujumbe nikaelewa. The message he said. Ujumbe alisema. He is soon coming to sit here and reign. Hivi karibuni anakuja kuketi hapa na kutawala. And that reign or reignship. Na huo utawalaji is going to be eternal. Unaenda kuwa wa milele. So it can only be a king. Kwa hivyo huwezi kuwa mfalme. It can only be a king. Inaweza kuwa tu mfalme. That has defeated death. Ambaye ameshinda kifo. The one that is eternal. Yule ambaye ni wa milele. And reign eternal. Na kutawala milele. Cannot have been Solomon at all.
Haiwezi kuwa Solomoni hata kabisa. Because Solomon died. Kwa sababu Solomoni alikufa. It has to be, I have a powerful message to give here. I have a place also where he went and snatched the scepter from death. I have so much. Niko na mahali pia alikwenda. How that is actually effected. The cascade. Jinsi hiyo how that is achieved. Jinsi hiyo ilitekelezwa. The cascade. Mwondoko wake. What a powerful conference of pastors. Ni kongamano la nguvu kiasi gani? Are you going to invite me every year once here? Naenda kunialika kila mwaka mara moja hapa. I have so much, says the Lord. Nina nyingi asemaye Bwana. Nina nyingi asema Bwana. We need to do it every year, once a year. There is the annual conference here. Kongamano la mwaka kila mwaka hapa. Because I feel like I'm running through time. I cannot go deep. I cannot do things that I need to do, I want to do. Hallelujah. Neither, let's do it until the Messiah comes. In this town, I love this town. Because when we entered here, I said, I don't want to leave anymore. I told you, right? It's peaceful. It's different from the distress of Nairobi and New York. You just feel at home. Then we can make gains on the word in the kingdom. Can you allow me to come every once a year? Look at that. The Lord bless you, pastors. More than 20,000 pastors in here. This is history in itself. Kenya. Revival is here. What is this? Okay. I surrender. Okay, I surrender now. I will come. Nitakuja. I really surrender. Najisalimisha kweli kweli. Hallelujah. Hallelujah. I will come. Can you sit down so I continue because of time? What a mighty conference. To speak directly from the throne of God. Hallelujah. Hallelujah. And please allow all denominations to keep coming in. Everybody. Wote ndani. Wote ndani. So we can all enter. Ili sote tuingie. Hallelujah. Hallelujah. Because I'm trying to give so much, but I cannot. Kwa sababu najaribu kupeana mengi, lakini siwezi. I am constrained. I'm trying to get to a place nimezuilika, najaribu kufikia mahali where I can share another vision. I can share. Mahali ambapo naweza kushiriki maono mengine. But I cannot move. Lakini siwezi kusonga. Thank you so much. Hallelujah. Hallelujah. So let me say this. Wacha niseme hivi. Yeah, so this is amazing. Kwa hivyo hii yashangaza. The offspring of the serpent. Uzao wa nyoka. When I followed, I saw they eventually became man. Nilipofuatilia nikaona hatimaye wakakuwa mwanadamu. And they came on, you can put them down. Na unaweza kuwaweka. In the Bible, the wicked generations in the Bible. Unaweza kuwahesabu wale wa kizazi cha uovu katika Biblia. And reach this time and find ISIS and put there. Al-Shabaab and put there and add them there. Na ufikie wakati upate ISIS, Al-Shabaab na uwaweke mahali pale. And add them there. Uwaongeze pale. I was very shocked by that. Nilishtuka sana na hiyo. But anyhow, lakini hata hivyo, he said, anasema, that the seed of a woman, kwamba mbegu ya mwanamke, he will crush your head. Atasiaga kichwa chako. And you will strike his heel. Nawe utagonga kisigino chake. Something tells me, kitu chaniambia, that when the Lord was on the cross, ya kwamba wakati Bwana alipokuwa msalabani, the enemy struck his heel. Adui aligonga kisigino chake. But lakini, and I can read, can we read the book of Isaiah 52? See the bruising of his heel. Je, tunaweza kusoma kitabu cha Isaiah 52 ili tuone vile alivyoumizwa. Archbishop. Askofu mkuu. The gospel of the cross. Injili ya msalaba.
This is all I have been doing here since I came. Returning the church to the true gospel of the cross. How powerful, my son. So, he's saying, which scripture? Isaiah 52, sorry. Isaiah 52. So we can see the bruising of his heel. It's also quite brute, right? Brutal. Pia ni mbaya kiasi. Isaiah 52. Isaiah 52. I tell you. Eh, nakwambia. Isaiah 52. Isaiah 52. It's 13. Normally 13 to 15. We can read 14, I think. 13 hadi 15 waweza soma 14 na 15. 14 tafadhali peke yake. 14. They said the suffering and the glory of the servant. Haya ndio mateso na utukufu wa mtumishi. I'm reading from King James. He says, as many were astonished, as many were astonished at thee, kama ambavyo walikuwepo wengi walioshangazwa nawe, his visage was so mad more than any man. Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi kuliko mtu yeyote. And his form more than the sons of men. Na umbo lake zaidi ya mfano wa mwanadamu. Let me read NIV. Ebu nisome NIV. He says, asema, just as there were many who were appalled at him, kama ambavyo wengi walikuwepo walioshangazwa naye, his appearance was disfigured beyond that of any man. Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote. His form marred beyond human likeness. Umbo lake kuharibiwa zaidi ya mfano wa mwanadamu. What is he saying there? Anasema yapi pale? He's saying, anasema, that what Abraham saw, kwamba kile ambacho Abraham aliona, when he looked, he slaughtered the animal and he looked like this, then he saw. Alipomchinja mnyama na kuangalia hivi kisha akaona. And what David saw and began to write Psalm 22. Na kile ambacho Daudi aliona na kuanza kuandika Zaburi 22. In fact, if you read on Psalm 22 down, it's tremendous what happened at the cross. Hata hivyo ukiendelea kusoma hiyo Zaburi kwenda chini ni ajabu yale ambayo yalitendeka msalabani. He say, anasema, that man, kwamba mwanadam, the church, kanisa, ought to celebrate, linapaswa kusherekea, eternally, milele, because kwa sababu our God is so supreme, so mighty and superior. Mungu wetu ni mkubwa sana, mkubwa kabisa. Because he said, kwa sababu alisema, that the bruising of the heel, kwamba kugongwa kwa kisigino, and Jesus came out, na Yesu akatokea. And when he came out, na alipotokea, he met the daughters that had gone to check on the grave. Alikutana na wale mabinti ambao wataenda kuangalia kwa kaburi. The angel spoke to them. Malaika alizungumza na wao. Then he also appeared to them and he said, greetings. Alafu akajitokeza akasema salamu. Please go tell my brothers. Tafadhali nenda akawaambie ndugu zangu. That you've seen me. Kwamba mmeniona. But tell them. Waambie. Here is too hostile. Kwamba hapa ni mbaya sana. These people have hurt me. Hawa watu wameniumiza. Tell them to go back to Galilee. Waambie warudi Galilaya. When they reach there, watakapofika pale, they will see me. Wataniona mimi. He's saying, anasema, he came out. Alitokeza. Meaning, kumaanisha, the bruising of the heel, kuchipuliwa kwa goti. Sio goti, ni hapa, hill. Kisigino.
Thank you very much for being born again. Thank you. So, the bruising of the heel. Kuchipuliwa kwa kisigino. He came out. Alitokeza. It was being pronounced here at the fall. Ilikuwa inatangazwa hapa kwa manguko. So, hivyo, the bruising of the heel. Kuchipuliwa kwa kisigino. Is not a fatal blow. Sio. Is not a fatal blow. Sio pigo la kumuua. But the crashing of the head. Lakini kusiaga kwa kichwa. Is a fatal blow. Ni pigo la kuua. Now I understand what David saw. Sasa naelewa kile ambacho Daudi aliona. That's why when he saw the cross. Ndio sababu alipoona msalaba. Then he also saw the final victory when he seated on the throne also just reigning eternally. Sasa pia akaona ule ushindi wa milele akiwa ameketi katika enzi akitawala milele. Hey! Hey! The crushing of the head. Kusiaga kwa kichwa. Is a fatal blow. Ni pigo la kuua. That's why. Hiyo ndio sababu. I was interested in how was death defeated. The two instruments the devil uses, sin and death. Then I found out that he took the scepter. Akanyang'anya yeye. He took it away from him. The scepter of death. Alichukua ile pima ya mauti. He snatched it from him. Akanyang'anya. Oh yes. Oh ndio. This is what David saw. Hiki ndicho Daudi alichoona. And with the king now living eternally, now he can reign eternally. Na mfalme akiishi milele na anaweza kutawala milele sasa. Hallelujah. Hallelujah. Did you understand what happened there? Je, ulielewa kilichotendeka pale? He now brought the Messiah. Sasa alimleta Masihi. And for some of you pastors who want to go deeper. Na baadhi yenu wachungaji ambao mnataka kwenda kwa vilindi zaidi. You might ask yourself. Unaweza uliza mwenyewe. Then does that mean that this is the place at which the dispensation of the grace began? Je, yamaanisha kwamba hapa ndipo pahali ambapo majira ya neema yalianzia? Oh yes, you have to go through these things a little deeper. Itabidi upitie because he has pronounced the Messiah is coming. Kwa sababu ametangaza Masihi anakuja. Hallelujah. Hallelujah. The Lord is mighty. Bwana ni mkubwa. And you remember? Na unakumbuka? There have been a lot of intrigues on this journey, right? Kulikuwa na mtafaruku katika hii safari. Because you see the centurion we discussed yesterday. Kwa sababu unaona yule jemedari tuliyemzungumzia jana. Until the creator of faith is shocked, is surprised, is marveled when he saw his faith. Hadi muumbaji wa imani alishangaa, alishtuka, alishangaa gaya ya kushangaa katika imani yake. But what sometimes breaks my heart. Lakini kitu kingine ambacho huvunja moyo wangu wakati mwingine. Is that even after resurrection. Ya kwamba hata baada ya kufufuka. A doubting Thomas. Yule Tomaso wa kushuku. Still asked for physical evidence. Bado aliuliza ule ushahidi wa kiasilia. He was that bad. You see that? Alikuwa mbaya kiasi. Things were that bad. Mambo yalikuwa mbaya kiasi hicho. The centurion, the atheist, the pagan. Jemedari, mtu kafiri, mtu asiyemjua Mungu. Is able to say, no, Lord, I know the principles that govern authority. Anasema Bwana, la, ninajua kanuni zinazoelekeza mamlaka. I am also a man under authority. Hata mimi ni mtu niliye chini ya mamlaka. I receive. Ninapokea. And when they say do this. Na wanaposema fanya hivi. I doeth it. Ninaifanya. Meaning no question. Kumaanisha hakuna swali. And I have soldiers under me also. Na niko na maaskari chini yangu pia. And when I tell them. Na ninapowaambia. One of them. Mmoja wao. Go. Nenda. He goeth. Anaenda. And another come. Na mwingine njoo. He cometh. Anakuja.
And when I look at another one this way, and I say, do this, he doeth it. Just say the word. If they can obey him, the subjects under me wale walio chini yangu can obey me like that. Wanaweza kunitii namna hiyo. And yet for you are the king of the universe. Na ile hali wewe ni mfalme wa ulimwengu. You even crushed the head of the serpent. Hata ulisiaga kichwa cha joka. Meaning even death is under you. Kumaanisha hata kifo kiko chini yako. And my servant is sick of the palsy and tormented. Na mtumishi wangu, mtumwa wangu, amegonjeka ugonjwa wa kupooza na ana masumbufu mengi. Throwing legs. Akitupa miguu. About to die. Karibu kufa. So I know your authority. Kwa hivyo najua mamlaka yako. You created creation. Uliumba uumbaji. They are all under your authority. Yote iko chini ya mamlaka yako. That's why when he finished from the cross, ndio sababu alipomaliza kutoka kwa msalaba, he said all authority. Alisema mamlaka yote. In heaven. Binguni. And on the earth. Na ulimwenguni. Is now under me. Sasa iko chini yangu. So now the death. Kwa hivyo sasa kifo. Has entered my servant. Kimeingia mtumishi wangu. You don't need to lay hands. Hauhitaji kuwekelea mikono. You don't need to give me a bottle of anointing oil. Hauhitaji kunipatia chupa ya mafuta. You don't need to give me a handkerchief which has touched oil. Hauhitaji kunipatia kitambaa cha mkononi. You don't need to give me some morning water. Hauhitaji kunipatia maji ya asubuhi. You don't need to give me a broom I sweep the house. Hauhitaji kunipatia kifagio nifagie nyumba. You don't need to give me nothing. Hauhitaji kunipatia chochote. All you need to do, just say the word. Sema tu neno. And if you say, na ukisema, to death, kwa kifo, kwa kifo, that go, kwamba enda, he goeth. Kinaenda. He goeth. Kinaenda. And if you say, to good health, na ukisema kwa afya nzuri, to come to my servant, ije kwa mtumishi wangu, he cometh. Inakuja. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Ndio. You see that? Unaona hiyo? While Thomas says, wakati ambapo Thomas anasema, I need to touch physical touch. Nahitaji niguze kiasilia. I need to touch things I can believe. In the same place. Je, si kanisa liko mahali pale pale? Bishop Elkana. Askofu Elkana. Did the Lord have to touch your baby? Je, Bwana ilibidi aguze mtoto wako? He just said the word. Just say the word. Alisema tu neno. Sema tu neno. And he's here walking now. Na yuko hapa anatembea sasa. I tell you. Nakwambia. No, we are living in very different times. Tunaishi special times. Nyakati tofauti sana. Hallelujah. Hallelujah. This is the hour for authority also. Hili ndilo sala mamlaka pia. Can you sit down so I can advance this? Je, mnaweza keti chini niendeleze haya? Oh yes. Oh ndio. Those are some of the things that make me wonder. Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo hufanya mimi nishangae. Thomas is saying, give me a cloth, give me something I touch. Thomas anasema nipatie vazi, nipatie kitu niguze. But the Lord Jesus, lakini Bwana Yesu, he went and showed him. Alienda na akamuonyesha. Meaning, kumaanisha, there is a lesson for you. Kuna somo kwako. That every time you as a church, you are confronted with a challenge. Kwamba wakati wowote wewe kama kanisa umepatana na changamoto. Where they don't believe. Mahali ambapo hawaamini. Use the evidence of the cross. Tumia ule ushuhuda wa msalaba. To win them. Kuwavua, kuwashinda. To win them. Kuwavua. Yeah. Ndio. So either way, kwa njia yote ile, you could have said he disturbed the Lord. Ungelisema alimsumbua Bwana. He passed the Lord through the agony of showing the signs. The centurion did not. Alimpitishia Bwana ile shida ya kumuonyesha ishara. But anyway, yule jemedari hakufanya hivyo. Lakini hata hivyo, so the crushing of the serpent. Kwa hivyo kusiaga kichwa cha nyoka. It's a beautiful scripture that brought us the Redeemer. Ni andiko la kupendeza lililotuletea mkombozi. Can I advance it a little bit more? Je, naweza endeleza kidogo? Look now. Angalia sasa. The Lord speaks to me in a dream. Bwana ananenea katika ndoto. And I'm describing it here. Na naielezea hapa.
And in this dream, na katika hii ndoto, I am standing at a place. Nimesimama mahali. Then all of a sudden, alafu ghafla binvu, a huge statue, sanamu kubwa, very very big, kubwa kubwa sana, a very huge statue, sanamu kubwa kubwa sana, appeared in front of me. Inajitokeza mbele yangu. You should have seen how big his toes were, the toes. Ungeliona jinsi ambavyo yale mashimo yake yalikuwa makubwa makubwa. Yeah, miguu, the toes, right? Ile vidole vya miguu. Thank you so much. So, yeah, big, huge toes. Vidole vikubwa vikubwa. You cannot imagine how big. Hawezi kuwazia jinsi ilivyokuwa kubwa. So for me, kwa hivyo kwangu mimi, mine was shock. Yangu ilikuwa kushangaa. Because it just happened. Kwa sababu ilitendeka tu papo. So I was still in shock. Kwa hivyo nilikuwa ningali katika mshangao. Asking, what is this? Nikiuliza, nini hii? But as I was in that shock, lakini nikiwa katika huko kushtuka, I realized on this side was like the ocean. It was bluish. Nikagundua upande mwingine ni kama bahari, ilikuwa samawati. In that shock of it, katika kushtuka ya hiyo, then all of a sudden, alafu ghafla binvu, a small piece of rock, kipande kidogo cha jiwe, came from this direction, in fact like this, this direction, but like this, kikatoka katika upande huu lakini namna hii, came as I was in this, still in this shock, kikakuja nikiwa bado ningali katika mshangao huu, then this also comes suddenly, alafu hii inakuja and be hit it, inakuja ghafla na kuigonga. And what shocked me most, na kile kilichonishtua zaidi, is the way the statue disintegrated down like this. Ni vile ile sanamu ilipotea ikayeyuka chini namna hii. And became like dust. Na ikakuwa kama vumbi. Actually some wind. Hata hivyo upepo fulani. Blew the dust now. Ukapuliza ile vumbi sasa. And the Lord made sure it blows on my face also. Alafu Bwana akahakikisha kwamba pia kiasi imepulizwa kwa uso wangu. Now the dust. Sasa ile vumbi. After that. Baada ya hapo. Look. I am so shocked at how big this statue is. Just so shocked. I've not yet synthesized this. Ninashtuka jinsi ambavyo sanamu ni kubwa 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 namna hii. Because all of a sudden, appeared in front of me. Ghafla binvu inajitokeza mbele yangu. I'm still in shock at what is this? Kwa sababu niko katika mshtuko. Ni nini hii? Then this rock also comes. Alafu mwamba pia unakuja. Finish it. Alafu another shock now. Mshtuko mwingine. And the dust. Alafu vumbi. As I'm still in that shock, nikiwa ningali katika kushtuka, a huge mountain formed. Mlima mkubwa ukajiumba. Thank you. Yes. Yeah. Ndio. A huge mountain. Mlima mkubwa formed. Ukajitengeneza. And what shocked me? Na kilichonishangaza, that I had no room where to step. Kwamba sikuwa na nafasi mahali pa kusimama. And I thought I was going to fall into the ocean. Na nikakisia kwamba naenda kuanguka baharini. Because that mountain covered the whole entire earth. Kwa sababu mlima huo ulifunika dunia nzima yote. Entire earth. So I didn't have where to step. I knew this blue is an ocean. I'm going to fall like this. Na sikuwa na mahali pa kusimama, nijua hii ni bahari, naenda kuanguka namna hii. Only later when I woke up and read it and understood, this was not the ocean. This was the universe, this the space there. Ni baada nilipoamuka na nikaisoma, nikagundua kwamba hii haikuwa bahari, ilikuwa sayari upande huu mwingine. It was. Ilikuwa. So now, kwa hivyo sasa, then I went and found it in the Bible. Kisha nikaenda nikaipata kwa Biblia. Then I found out, kisha nikagundua, that this is essentially what David saw. Kwamba kimsingi hiki ni kile ambacho Daudi akaona. When he saw his greater son, alipomuona mwana wake mkubwa, crush the head, akisiaga kichwa. Can we start the journey step by step? Je, tunaweza anza safari hatua kwa hatua? Let us get to the book of Daniel. Daniel the prophet saw this dream. Danieli nabii aliona ndoto hii. Hallelujah. Hallelujah. Majority of you know that when the Lord called me, wengi wenu mnajua kwamba wakati Bwana aliponiita,
at that throne position in the ark of the covenant of the Lord. Katika mahali pale pa enzi na sanduku la agano la Bwana. On one side, Moses and Elijah, the mighty prophet of the Lord. Katika upande mmoja, Musa na Elia nabii mkuu wa Bwana. On this side, Daniel. Na upande mwingine Danieli. So he's continued showing me almost all the dreams of Daniel. Kwa hivyo ameendelea kunionyesha karibu maono yote ya Danieli. Hallelujah. Hallelujah. So Daniel, this is one of them. Daniel chapter 2. Danieli mlango wa pili, hii ni moja wao. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, thank you, thank you. Asante, asante. Daniel chapter 2. Danieli sura ya pili. Verses 34 to 35. Musari wa 34-35. After that we are going to read also 44-45. Baada ya hiyo pia tasoma 44-45. Daniel chapter 2. Danieli sura ya pili. Are we ready? Je, tuko tayari? He says, while you were watching, ulipokuwa unaangalia, while you were watching, ulipokuwa unatazama, a rock was cut out, jiwe lilikatwa, but not by human hands, lakini si kwa mikono ya mwanadamu. It struck the statue on its feet of iron and clay. Lile jiwe liliipiga ile sanamu kwenye nyayo zake za chuma na udongo. And smashed them. Na kuivunja. Then the iron, the clay, ndipo ile chuma na ule udongo, the bronze and the silver, ile shaba na ile fedha, and the gold, na ile dhahabu, were broken to pieces at the same time. Vikavunjika vipande vipande kwa wakati mmoja. And became like chaff on a threshing floor in the summer. Na kuwa kama makapi katika sakafu ya kupuria nafaka wakati wa kiangazi. The wind swept them away. Upepo ukavipeperusha. Leaving without a trace. Bila kuacha hata alama. But the rock that struck the statue. Lakini lechiwe loipiga ile sanamu. Became a huge mountain. Likawa mlima mkubwa. And filled the whole earth. Na kuijaza dunia yote. Hallelujah. Hallelujah. Now let's go to 44-45. Sasa wacha tuende 44-45. Interpretation. Tafsiri yake. In the time of those kings, katika siku za wafalme hao, the God of heaven will set up a kingdom, Mungu wa mbinguni ataweka ufalme, that will never be destroyed, ambao kamwe hautaangamizwa, nor will it be left to another people, wala hautaachiwa taifa jingine. It will crush all the kingdoms, utaziponda zile all those kingdoms, utaziponda zile falme zote, and bring them to an end, na kuzikomesha. But it will itself, bali wenyewe, endure forever and ever. Utadumu milele na milele. Verse 45. Mstari wa 45. He says. Asema. He says 45. Anasema 45. I have to find it, right? Yes, he says. This is the meaning of the vision. Hii ndio maana ya maono. Of the rock, ya jiwe, cut out of a mountain, lilochongwa kutoka mlimani, but not by human hands, lakini si kwa mikono ya mwanadamu. A rock that broke the iron, lile jiwe ambalo lilivunja chuma, the bronze, shaba, the clay, udongo, the silver, fedha, the gold, dhahabu, to pieces, vipande vipande. Hallelujah. Hallelujah. So you see what David saw. Kwa hivyo unaona kile ambacho Daudi aliona? The establishment of this powerful eternal kingdom of God. Kuimarishwa kwa ufalme huu wa nguvu wa milele wa Mungu.
He's saying, anasema, in other words, kwa maneno mengine, that the prophecy that Isaiah gave, kwamba unabii ambayo Isaia aliupeana, in Isaiah chapter 9 verses 1 to 7. Katika kitabu cha Isaia mlango wa 9 mstari wa kwanza hadi wa 7. He's saying, anasema, that the fruition of that prophecy, kwamba utimilizo wa huo unabii, is this one here. Ni hapa. Because he's saying, kwa sababu anasema, that a kingdom, kwamba ufalme, will be established, utaimarishwa, by a king, na mfalme. And he's saying, na anasema, that this kingdom's king, kwamba ufalme huu wa mfalme, kwa Kiswahili ni hivi, mfalme wa ufalme huu, mfalme, this kingdom's king, mfalme wa ufalme huu, will crush all the other kings, ata siaga siaga falme zingine zote, and all their kingdoms, na falme zao, and then, alafu, it will not be left void again, haitaachwa bure tena, another kingdom, na huo ufalme, will now be established, sasa utaimarishwa, a mighty kingdom, ufalme mkuu, and he says, and you are forever, an eternal kingdom, na anasema utadumu milele, ufalme wa milele, that will cover, ambao utafunika, the entire earth, dunia yote. This time around, mara hii, we are not leaving anything to chance. Haachi chochote. We will cover the entire. Tafunika yote. There will be one kingdom. Utakuwa na ufalme mmoja. With one king. Ukiwa na mfalme mmoja. And in that kingdom, na katika ufalme huo, there will be the people of the kingdom, the subjects. Utakuwa na watu wa ufalme. And I'm seeing some of them with my eyes here. Na ninawaona baadhi yao machoni pangu hapa. Hallelujah. Hallelujah. So that's what he's saying. Kwa hivyo hivyo ndivyo anasema. He's saying at this time, anasema kwa wakati huu, that what Isaiah saw was true. Ya kwamba kile ambacho Isaiah aliona ni ukweli. That the Messiah, kwamba Masihi, would spring up among them like a little dawning of light. Alikuwa alete miongoni mwao. A little rock. Kama mwamba kidogo. Just a small rock. Mwamba tu kidogo. Starting very small. Ikianza kidogo tu. At 12 years going to synagogue, try to read the Torah. Miaka 10 na miwili akienda sinagogi akijaribu kusoma Torah. Would start very small. Angeanza pole pole. And he's saying, na anasema, the gospel kingdom of the Messiah, ile injili ya ufalme wa Masihi, that he's talking about here, ambayo anaizungumzia hapa, will not be built by human hands. Haitajengwa na mikono ya binadamu. Let the Babylonians build their Babylonian kingdoms with the hands of people. Wacha wa Babiloni wajenge falme hadi kwenye miisho ya watu. Watumie watu kuzijenga. Watumie watu kuzijenga. But this one he says, lakini hii anasema, by a rock, kwa mwamba, cut out of a mountain, ukitoka kwa mlima, but not by human hands. Lakini si kwa mikono ya binadamu. Meaning, kumaanisha, God himself, Mungu mwenyewe, will build the kingdom of God. Ataujenga ufalme wa Mungu. He's saying, anasema, the rising slowly, kukule kupanda pole pole. But, lakini, what Isaiah said here, kile ambacho Isaiah alisema hapa, my daughter, can you sing of the increase there, just that verse, it is you. Of the increase, just I love that song. Or just use that verse. Of the increase as they played. And of the increase of your government, there shall be no end. There shall be no end. There shall be no end. You are worthy, Lord, to reign. One more time, just one more time. When they play, I want them to play. And all the increase of your cover.
Hallelujah. Hallelujah. You are worthy, Lord, to reign. Worthy, Lord, to reign. So listen to this now. That is what he was talking about here in this dream. The increase, like that. The increase of that kingdom. He shocked me. All of a sudden, whoop, a whole mountain. That's what he was talking about. But will crush all the other kingdoms. And you can see that the toes and the feet of iron and clay. Naweza kuona kwamba vile vidole vya chuma na udongo. The parts of gold, bronze, what? Sehemu za dhahabu, shaba, nini? They represent. Inaashiria. The idolatrous kingdoms of this world. Ule wabudu wa sanamu ya falme za ulimwengu huu. Mifalme za kuabudu sanamu za ulimwengu hii. Mifalme za kuabudu sanamu za ulimwengu huu. Right now there are so many kingdoms sasa hivi kuna falme nyingi that are adorning gold, bronze, diamond. Ambao wanaabudu fedha, shaba na dhahabu. These metals here represent the wealth of the earth. Hivi vyuma hapa vinawasilisha wa ulimwengu. And he's saying in Matthew chapter 6. Na anasema katika Mathayo mlango wake wa 6. 19 to 22. Store up for yourselves not. Musijiweke. Treasures on this earth. Hazina za ulimwengu huu. Where they can be smashed by a rock. Mahali ambapo zinaweza kuangamizwa na mwamba. And converted into dust. Na kubadilishwa kuwa mavumbi. Yeah. Dio. But rather store up for yourselves. Lakini afadhali mkajiweke. What Isaiah said here. Kile ambacho Isaiah anasema hapa. The foundation. Musingi. Justice and righteousness. Uhaki na uadilifu. That is what gives the church eternity. Hicho eternal value. Hiyo ndio inapatia eternal life. Hiyo ndio inapatia kanisa uzima wa milele. Eternal shelf life. Maisha ya milele. Yes. Ndio. Became a huge mountain. Ikafanyika mlima mkubwa and fill the earth. Na ukajaza dunia. Meaning, kumaanisha now sasa, at that point everybody in that kingdom in that earth is born again. Katika wakati huo kila mtu katika huo ufalme ameokoka. The gospel has now achieved its maximum purpose on the earth. Injili sasa imetimiliza makusudi yake ya kiwango cha juu ulimwenguni. The serpent, that old snake, old serpent, has been arrested and has been tied up. Yule joka wa jadi tied wa kale, amekamatwa na amefungwa. And caught, akachikwa. Na akashikwa. And thrown in that general direction of hell. Na kutupa katika mwelekeo ule wa jehanamu. Thrown in that general direction. Kutupa katika mwelekeo huo. Nobody wants to know what happens to him. Hakuna mtu anataka kujua nini kinamtendekea. Oh yes. Oh ndio. The kingdom of the gospel. Ufalme wa injili. Is coming. Unakuja. So you rather get born again. Kwa hivyo afadhali uokoke. Let us be saved. Hebu tuokoke. The kingdom of the gospel is coming. I have seen it. Ufalme wa injili unakuja. Nimeuona. David saw. Daudi aliona. I know this now compels me to look at the covenant of David. Najua hii sasa inanisukuma kuangalia katika agano la Daudi. Which I'm going to look at. Ambalo naenda kuliangalia. But can we first walk this journey here? Lakini je, kwanza tunaweza tembea safari hii hapa? Let us read now. Wacha tusome sasa. Exodus 32 verse 20.
Kutoka 32 mstari wa 20. Verse 20. Mstari wa 20. Are you ready? He says, Asema, and he took the calf they had made and he burned it with fire. Kisha akaichukua ile ndama waliokuwa wameitengeneza na kuichoma kwenye moto. Then he ground it to powder. Kisha akaisaga kuwa unga. And he scattered it on the water. Akainyunyiza kwenye maji. Oi. Then he scattered it on the water. Na akainyunyiza kwenye maji. And he gave it to them. Na akawapatia wanywe. And he made the Israelites drink it. Na akawasababisha Waisraeli waikunywe. The Lord is saying, Bwana anasema, that in these days, ya kwamba katika siku hizi, as he prepares the nations, anapoandaa mataifa, the cloud is here. Wingu liko hapa. The glory of God the Father himself. Utukufu wa Mungu Baba mwenyewe. And he's saying, kisha anasema, any mountain that stands on the way, mlima wowote unaosimama barabarani, lazima itasagwa. Lazima utasagwa. Will be crushed down. Lazima utasagwa. He's saying, anasema, that you need to be steady. You need to be steady in your salvation now. Steady. Kwamba unahitaji kuwa imara. That in the church, kwamba katika kanisa, they have built a golden calf of prosperity. Wamemjenga yule ndama wa dhahabu wa ufanisi. They do it here. Wanaifanya hapa. So a seed, panda mbegu, you buy miracles and what and what and everything. Utanunua miujiza na nini na kila kitu pale. Even water and name it. Hata maji na uhitaji yote. And name it. Watanunua hata maji. Watanunua hata maji. Coming to an end. Ikifikia mwisho. Coming down. Ikishuka chini. Itashuka chini. Itashuka chini. Coming down. Itashuka chini. I see Mama Chebeta agrees with me. She says it is true. They'd rather come down right now. Ninaona Mama Chebeta nakubaliana na mimi anasema afadhali washuke chini sasa. Because kwa sababu they are reaching a point of selling you even salvation, selling to you. Wanafikia mahali ambapo hata wanakuuzia wokovu. He's saying, anasema, that also the other atheist kingdoms, kwamba pia zile falme zingine ambazo ni za ukafiri, that have not gone born again, ambao hawaja ukoka, they will not be spared the grinding, hawata nusurika kusiagwa. And put in the water, na kuwekwa kwa maji. And give it to them to drink. Na kuwapatia wanywe. What a mighty God. Ni Mungu mkubwa kiasi gani. When the cloud came, wakati wingu lilipoka kuja, Isaiah 19 verse 1, Isaiah 19 mstari wa kwanza, and came to Egypt, na ikakuja Misri. The purpose was one. Kusudi lilikuwa moja. I read it. Naisoma. Isaiah 19 verse 1. Isaiah 19 mstari wake wa kwanza. You are drinking, nobody will tell you. Nobody will tell you. It's not my job. It's not. Really it's not. It would be wrong. It would be abusive, right? An oracle concerning Egypt. Neno kuhusu Misri. See. Tazama.
The Lord rides on a swift cloud. Bwana amepanda juu ya wingu liendalo kwa haraka. And is coming to Egypt. Naye anakuja Misri. The idols of Egypt. Sanamu za Misri. Just by hearing who is coming. Kwa kusikia tu ni nani anayekuja. Just a word passed by. Neno tu lilipita. Telling those Egyptian gods. Kuambia ile miungu ya wa Misri. Who is coming? Ni nani ambaye anakuja? Look at what happened when they heard. Tazama kilichotendeka waliposikia tu. The idols of Egypt. Sanamu za Misri. They tremble before him. Zinatetemeka mbele yake. And the Egyptians that worship those mighty idol gods. Na wa Misri ambao wanaabudu hiyo miungu yao mikubwa. Mikubwa sana. Mikubwa sana. The idols of Egypt tremble before him. Sanamu za Misri zinatetemeka mbele yake. And the Egyptians, the hearts of the Egyptians, when they see what he has done to their gods, their hearts melt away inside them. Na mioyo ya wa Misri inside them. Inayeyuka ndani yao. When they just see what Jehovah my God wakati wanapoona kile ambacho Yehova Mungu wangu has done ametenda to their statues, kwa sanamu zao, their hearts melt away. Mioyo yao inayeyuka. Hallelujah. Hallelujah. So what I wanted to bring is this. Kwa hivyo kile nitaka kuleta ni hiki. Whenever he comes, wakati wowote anapokuja, the agenda is always one. Agenda ni moja tu. To crush the idol gods. Kusiaga ile sanamu ya miungu. It is always a battle about the heart. Kila mara ni vita kuhusiana na moyo. And the God that will win. Na Mungu atakayeshinda. Will take the heart. Basi atauchukua moyo. And then they worship him. Alafu watamuabudu. You see this now. Unaona haya sasa? The huge statue crushed with all the metals, precious metals. Ile sanamu kubwa ilisiagwa swagwa na machuma zake zote kubwa kubwa. Now I understood. Sasa nikaelewa. When David saw his greater son. Wakati Daudi alimuona mwana wake mkubwa. Crushed the head of the serpent. Akisiaga kichwa cha nyoka. And then. Alafu. He saw. Beyond there, what Abraham also saw beyond there. Aliona zaidi ya pale, kile ambacho Abraham pia aliona zaidi ya pale. When Abraham saw beyond there, he was glad. Wakati Abraham alipoona zaidi ya pale, alifurahi. He saw him now seated on the throne, reigning eternally, forever and ever. Alimuona sasa akiwa ameketi katika enzi, akitawala milele, milele na milele. Isaiah 41:15 to 16. Isaiah 41, 15, 16. Hallelujah. Hallelujah. It's 1:30. Are we going to take a break today? Yes. Yeah, we need to take a health break for people to enjoy it, right? So, huh? Is that the no I hear? We need a health break for everybody to refresh as they want, right? Tunahitaji mapumziko ya afya ili kila mtu aende. I'm very glad that there are people from other countries here and they have heard this. Ninafurahia kwamba kuna watu katika nchi zingine na umesikia haya. Because in their nations it is by law. Law. Kwa sababu katika mataifa yao ni kwa sheria, sheria. You must put some drinks and bread and cakes at the side like this, and after 2 hours people must come out and be allowed to eat. Lazima uweke soda, vinywaji na keki mahali fulani baada ya masaa mawili lazima watoke kule. Lakini tazama, they don't want. Hawataki. Only the Lord they want. Ni Bwana tu wanamtaka. That is what defines this revival. Hiyo ndio ambayo inaelezea ufufuo huu. So you can talk about it. Kwa hivyo unaweza kuzungumzia kuhusu. You tell them. Utawaambia. Only the Holy Spirit could have sustained all that multitude in that place for all those hours.
without nothing. Hallelujah. Okay, so we move on. We move on then. Can I read now? That was which scripture? Isaiah 41, 15 to 16, right? Isaiah 41, 15 to 16. He says, Asema, see, I will make you a threshing sledge. Tazama, nitakufanya chombo cha kupuria. New and sharp. Kipya na chenye makali. With many teeth. Chenye meno mengi. You will thresh the mountains and crush them. Utaipura milima na kuiponda. And reduce the hills. Na kufupisha milima. Into chaff. Kuwa makapi. That is my God. Huyo ni Mungu wangu. That is all I'm talking about. The one we are preparing for. Ule ambao tunajiandaa kwa ajili yake. Hallelujah. Hallelujah. And he says, na anasema, we don't have time to read all. Can you read the book of 2 Corinthians 5:1? Je, tunaweza soma kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa kwanza? 2 Corinthians 5:1. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa kwanza. 2 Corinthians 5:1. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa kwanza. Now we know, kwa maana tuwajua, that if the earthly tent we live in, kwamba hema yetu ya dunia tunayoishi, is destroyed, ikiharibiwa, we have a building from God, tunalojengo kutoka kwa Mungu, an eternal house in heaven, nyumba ya milele mbinguni, not built by human hands. Ambayo haikujengwa kwa mikono ya wanadamu. Hallelujah. Hallelujah. Now. Sasa. There's a lot more scripture. Kuna maandiko mengi zaidi. But the point is this. Lakini alama ndio hii. When he promised David. Wakati alimwahidi Daudi. This kingdom of yours, this kingdom you have now. Kwamba ufalme wako, ufalme ulionao sasa. Will reign forever. It will endure forever. Utadumu milele. And your son. Na mwana wako. Will sit on this throne. Ataketi katika enzi hii. And then he said, this covenant has no vikwazo, has no conditions. Alafu akasema hili agano halina vikwazo. Then he takes me. Kisha inaniambia. Ananipeleka. Ananipeleka. To Jerusalem. Yerusalemi. It says it is this one here. This is the exact spot. Na anasema ni hapa. Hapa ndio mahali haswa. The king, mufalme, reigns forever. Anatawala milele. The kingdom, ufalme, lasts forever. Unadumu milele. How about this church? Na je, kuhusiana na hili kanisa. How about these subjects of that kingdom? Na je, kuhusiana na hawa wanaohusiana na huo ufalme. How ought them now to adjust? Wanapaswa vipi sasa kugeuka? To fit. Kuwa milele. Hallelujah. Hallelujah. Just one more scripture. Andiko lingine zaidi moja. Because now. Kwa sababu sasa. The kingdom. Ufalme. I have seen.
Nimeuona. It is eternal. Ni wa milele. The kingdom's king. Mufalme wa ufalme. I have seen. Nimemuona. He is eternal. Ni wa milele. Owing to defeating death. Kuzingatia kwamba anashinda kifo. How about this church? Na je kuhusiana ili kanisa? That actually belongs to that kingdom. Ambalo haswa ni la huo ufalme. What ought you to do? Unapaswa kufanya nini wewe? To fit into that beautiful, most promised kingdom. Ili uweze kuingia katika huo ufalme wa kupendeza ulioahidiwa. Hallelujah. Hallelujah. In the book of 1 Corinthians. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. 15. 15. 50 to 56. 50 hadi 56. Hallelujah. Hallelujah. 1 Corinthians. Wakorintho wa kwanza. Fifty onwards. Hamsini na kwenda mbele. Yes. He says. Anasema. I declare to you, brothers. Nina watangazieni ndugu zangu. That flesh and blood. Kwamba nyama na damu. Cannot inherit the eternal kingdom of God. Haviwezi kuuridhi ufalme wa milele wa Mungu. Nor does the perishable inherit the imperishable kingdom of Jehovah. Wala kuharibika, kuridhi kutoharibika. Can you just translate the words of the Lord? Neither does the perishable wala kuharibika inherit kuridhi the imperishable kingdom of Jehovah. Ufalme wa Jehova usioharibika. Listen. Sikilizeni. I tell you a mystery. Nawaambia siri. We will not all sleep. Sote hatutalala. But we will all be changed. Lakini sote tutabadilishwa. In a flash. Ghafla. In the twinkling of an eye. Kufumba na kufumbua jicho. At the last trumpet. Katika parapanda ya mwisho. For the trumpet will sound. Kwa kuwa parapanda italia. And the dead will be raised imperishable. Na wafu watafufuliwa wasiokufa. And we will be changed. Nasi tutabadilishwa. For the perishable must clothe itself. Kwa maana ya kuharibika lazima ijivike. With the imperishable. Kuto kuharibika. And the mortal with immortality. Na ya kufa na ya kutokufa. When the perishable has clothed itself with the imperishable. Wakati ya kuharibika imejivika kuto kuharibika. And the mortal with immortality. Na ya kufa kuvika kuto kufa. Then the saying that is written will come true. Ndipo lile neno lilosemwa litakapotimia. Death. Mauti. Has been swallowed up in victory. Imemezwa kwa kushinda. Where, O death. Ewe mauti. Is your victory? Ushindi wako uko wapi? Where, O death, is your sting? Uko wapi, ewe mauti uchungu wako? The sting of death is sin. Uchungu wa mauti ni dhambi. And the power of sin is the law. Na nguvu ya dhambi ni sheria. When the perishable. Wakati kutoharibika. Has.
kufanya kazi inside you. Ndani mwako. And when the gospel is working, na wakati ambapo injili inafanya kazi, it works. Inafanya kazi. And when he in the process of working, na yeye katika hatua ya kufanya kazi, meets something in you, akutane na kitu ndani mwako, that is of the other world where you came from, ambacho ni cha ulimwengu ule mwingine ulipotoka. If the gospel meets anything perishable in you, perishable. Ikiwa injili inapatana na kitu chochote cha kuharibika ndani mwako. He's saying, anasema, the gospel has power. Injili iko na nguvu. To crush it. Ya kuiponda ponda. And after crushing it, na baada ya kuiponda ponda, to now build forth. Sasa kujenga. A strong pillar, pillar. Mnara wa nguvu. A metal, a strong pillar, mnara wa nguvu, of imperishability, ya kutoharibika, pillar, mnara, made with eternal material, umetengenezwa na vitu vya umilele. And then, alafu, the gospel will continue working. Injili itaendelea kufanya kazi. And when the gospel works and works and works, na wakati ambapo injili inafanya kazi na kufanya kazi, and goes ahead and meets, na kwenda mbele na kukutana, with anything that dies in you, na kitu chochote kinachokufa ndani mwako, that is mortal, ambacho ni cha kufa. He says, asema, he crushes it, anaiponda ponda, and brings it to perishability, na, to fatality, to finishes it, na anaimaliza na yangamiza. Then he says, alafu kisha anasema, he now builds forth, sasa anajenga, from that place, kutoka mahali pale, a strong tower, a strong pillar, nguzo za nguvu, of immortality, ya kutokufa. And then after that, alafu baada ya hapo, the gospel continues work, injili inaendelea kufanya kazi, works and works, fanya kazi na kufanya kazi. Then when it encounters, meets, wakati ambapo inakutana, with anything called corruption, na kitu chochote kinachoitwa ufisadi, he hit it, inaigonga, destroy it, inayangamiza, and build forth, na kujenga, a strong pillar, nguzo ya nguvu, of incorruptibility, ya kutofisadishwa. And he's saying, na anasema, that those three pillars, kwamba hizo nguzo tatu, once the gospel has erected them in you, mara wakati injili imeziinua ndani mwako, they support your Christian salvation. Inashikilia uokovu wako wa Kikristo. And he's saying, na anasema, that is important. Hiyo ni muhimu. Because the kingdom we are going to is eternal. Kwa sababu ufalme tunaoendea ni wa milele. We will come back in a while. Tutarejea kwa kitambo kidogo. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much. Asante sana. The kingdom of God is coming. Ufalme wa Mungu unakuja. It is for those who embrace, ni wa wale ambao wanakumbatia, righteousness, uhaki, and justice, na haki, righteousness, uhaki, alone, peke yake, can build forth, inaweza ikajenga, an eternal church, kanisa la milele. So in whatsoever you do, kwa hivyo katika chochote kile unachofanya, your lives, maisha yenu, ministry, huduma, job, kazi, make sure, hakikisha, that you establish righteousness, kwamba umeimarisha uhaki. The church you build now, kanisa unalolijenga sasa, he is not calling preachers of prosperity anymore. Hawaiti wahubiri wa ufanisi tena. He doesn't. Hawaiti afanye. Right now he is calling preachers of righteousness. Sasa hivi anaita wahubiri wa uhaki. Like it was during the days of Noah.
Kama vile ilivyokuwa katika siku za Nuhu. People did not like righteousness. Watu hawakupenda uhaki. But Noah stood. Lakini Noah alisimama. Noah stood. Noah alisimama. With righteousness. Na uhaki. Righteousness. Uhaki. He suffered much. Aliteseka mengi. The Bible says. Biblia inasema. Noah. He built this ark. Alijenga safina hii. For all his life. Kwa maisha yake yote. I don't know whether that's 120 years or what. Sijui kama hiyo ni miaka 120 ama nini. But he spent all his life. Lakini alichukua maisha yake yote. Building this ark that we are building here today. Akijenga hii safina ambayo tunajenga hapa leo hii. But he heard much. Lakini alisikia mengi. Some said. Wengine walisema. Are you crazy? Je, wewe ni mwenda wazimu? Because he built it inland. Kwa sababu aliijenga mahali ambapo hakuna bahari. Bara. Kwenye bara. Aliijenga kwenye bara. He built it inland. Aliijenga kwenye bara. In other words, far from the oceans. Kwa maneno mengine mbali na bahari. He built it. Aliijenga. Second after second. Sekunde baada ya sekunde. Minute after minute. Dakika baada ya dakika. Hour after hour. Risaa baada ya risaa. Day after day. Siku baada ya siku. Week after week. Juma baada ya juma. Month after month. Mwezi baada ya mwezi. Year after year. Mwaka baada ya mwaka. He built it. Alijenga. From one decade to another. Kuanzia miaka kumi na miaka nyingine tena kumi. He did not stop. Hakukoma. He did not hear anything. Hakusikia chochote. He didn't listen to them. Hakuwasikiliza. Are you crazy? They asked. Je, wewe ni mwenda wazimu? Wakauliza. Every day you said the world is coming to an end. Kila siku. Every day. Kila siku unasema kwamba ulimwengu unafikia mwisho. Kila siku. Every day you say it's coming to an end. Kila siku unasema inafikia mwisho. One year comes and goes. Mwaka mmoja unakuja na unaondoka. The ridicule. Yale matukano. The mockery. Kule kudhihakiwa. The slander. Masengenyo. Blackmail. Kupakwa tope. Abuse. Matukano. He just continued on. Soldiering on. Soldiering on every day. Soldiering on. Akiendelea mbele. He knew that one day. Alijua kwamba siku moja. This righteousness. Uhaki. Will pay. Utadumu. Utalipa. Utakuwa na zawadi. Utakuwa na zawadi. Righteousness. Uhaki. And then. Alafu. When the time came. Wakati ulipowadia. For him to enter. Kwake yeye kuingia. Inside now. Ndani sasa. The day has arrived now. Siku imewasili sasa. To enter. Ya kuingia. They saw him. Walimuona. Begin to gather the animals of the earth. Akianza kuwakusanya wanyama wa ulimwengu.
Imesaid in Swahili. Na wakasema kwa Kiswahili. Sasa ndio kichwa yake imeruka kabisa. Sasa ndio kichwa chake kimeruka kabisa. This is when he has really run crazy now. Sasa ndio kichwa chake kimeruka kweli kweli. He's gathering animals. Anawakusanya wanyama. To enter with. Kuingia na wao. And he entered there. Na akaingia pale. The smell of animals. Ule uvundo harufu ya wanyama. The smell of wild animals. Ile harufu mbaya ya wanyama wa mwitu. Eh. Eh. Uvundo. Uvundo. When the Lord said, enter. Wakati Bwana aliposema ingia. The Bible says, Biblia yasema, in Spanish, katika Hispaniola, Señor mismo, the Lord himself, Bwana mwenyewe, shut the door, aliufunga mlango, not Noah, sio Noah, not Noah, sio Noah, the Lord himself, Bwana mwenyewe, went, alienda, and shut the door. Na akaufunga mlango. Not Noah. Sio Noah. That is the day to enter. Hiyo ndio siku ya kuingia. And when he entered with animals, and for Christ's sake it is so warm. Na alipoingia na wanyama kwa ajili ya Kristo kulikuwa na joto. The rain did not come immediately. Mvua haikukuja papo hapo. You thought 120 years is so much trial. Ulikisia kwamba miaka 120 ilikuwa mengi. Ni jaribio kubwa sana. Ni jaribio kubwa sana. Then you entered the real trial. Alafu unaingia jaribio la kweli. People see. Watu wanaona. You entered and locked yourself there. Uliingia na ukajifungia ndani mle. The first 2 hours they said, that's all right. Masaa mawili ya kwanza nasema hiyo ni sawa. Just a moment. Kitambo kidogo. Day one down. Siku moja inaisha. What's going on here? Nini kinaendelea hapa? Day two down. Siku mbili inaisha. The real trial was this one. Jaribio la kweli lilikuwa hili. I have entered and it's not raining. Nimeingia na hainyeshi. Day three. Siku ya tatu. After that. Baada ya hapo. The heavens opened. Bingu zikafunguka. And the rain. Wah, na mvua ikanyesha. Came down. Ikanyesha. And it rained. Na ikanyesha. It rained. Na kunyesha. It rained. Na kunyesha tena. The door was already shut. Mlango tayari ulikuwa umefungwa. Hey. Closed. Umefungwa. The Bible says. Biblia inasema. Jesus himself spent a lot of time teaching this. Yesu mwenyewe alichukua muda wake mwingi akifundisha haya. Knock. Bisha. It shall be opened. Itafunguliwa. Knock. Gonga gonga. It shall be opened. Itafunguliwa. But when I read Matthew. Lakini aposoma Mathayo. Don't read, I'll read it for you. Msisome, nitawasomea. Matthew 25. Mathayo 25. When I read verses 10 to 11, ninaposoma mstari wa 10 hadi 11, it shocks me. Inanishtua. The same Jesus. Yesu yule yule. Verse 11. Mstari wa 11. Later the others also came. Baadaye wale wengine pia wakaja. Sir. Bwana bwana. They said. Walisema. Open the door for us. Tufungulie mlango. The other version say,
Tafsiri zingine nasema, Lord, Lord. Bwana, Bwana. Lord, Lord. Bwana, Bwana. Open the door for us. Tufungulie mlango. The same Jesus. Yesu yule yule. That for many, many years spent time saying, knock, it shall be opened. Ambaye miaka mingi, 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 alichukua muda wake akisema kwamba bisha na utafunguliwa. Now, sasa, look at what he says. Tazama vile anavyosema. He tells those ones who have entered already. Akawaambia wale ambao tayari wameingia. He said, hold it here. Ngoja hapa kidogo. Let me handle this. Wacha nishughulikie hii. He goes to the door himself. Anakwenda mlangoni mwenyewe. Reaching there. Kufika pale. This is what he says. Hivi ndivyo anavyosema. But he replied. Lakini akawajibu. I tell you the truth. Amina, mimi nawaambia. I. Mimi. That created you. Niliyewaumba nyinyi. I do not know you. Siwajui ninyi. The Jesus that created them. Yesu aliyewaumba. When it comes to the matter of entry into the eternal kingdom of God. Inapofikia masuala ya kuingia katika ufalme wa milele wa Mungu. Now. Sasa. He says. Anasema. To tell you the truth. Kukuambia ukweli mtupu. I do not know you. Sikujui wewe. But. Lakini. Earlier. Mapema. Verse 5 and 6 there. Mustari wa 5 na wa 6 pale. Verse 5. Mustari wa 5. He says. Asema. The return has delayed. Kurudi kumekawia. Kurudi kwa Kristo kumechelewa. Kurudi kwa Kristo kumechelewa. The return of the Lord has delayed. Kurudi kwa Kristo kumechelewa. And all the brides fell asleep. The bridesmaids. The virgins. Wale wanawali wote wamelala. The bridesmaids. Wanawali. And then. Alafu. The cry rang out. Kilio kikakuja. Hey. Hey. Look. Tazama. The Messiah is coming. Masihi anakuja. And when that cry rang out. Na wakati hicho kilio kilipolia. Everybody wake up. Kila mtu amuka. And begin to trim the wick. Na kuanza kuziwasha taa. Then the foolish church. Alafu kanisa la wapumbavu. Finds out. Linagundua. That it does not have oil in its lamps. Kwamba halina mafuta kwenye taa zao. The same Jesus. Yesu yule yule. Who preached. Aliyehubiri. Over and over again. Tena na tena tena. That ask. Kwamba ulizeni. It shall be given. Mutapewa. But when it comes to the matter of entry. Lakini inapofikia masuala ya kuingia. The destituted. The disadvantaged. Wale the poor. Wale maskini. They go to ask. Wanaenda the wealthy. The advantaged. Wale walio bahatika. And they are not given. Na wapewi. When it comes to entry inapofikia kiingilio into heaven kwenda binguni it cannot be shared haiwezi ikashirikishwa preparedness kujiandaa cannot be shared haiwezi ikashirikishwa that's the message I want you to catch uende ujumbe nataka wewe ushike and go with Na uende nao. In your homes. Katika mapo mazenu. Wherever you are tuned in. Popote pale ambapo mnasikiliza. The take home message is this. Ujumbe wa kupeleka nyumbani ndio huu. That when it comes to the glorious eternal kingdom of God. Kwamba inapokujia katika ufalme wa utukufu wa Mungu. Preparedness. Kujiandaa. Readiness. Kuwa tayari. Cannot be shared. Haiwezi kashirikishwa. Cannot. Haiwezi. Because he says. Kwa sababu anasema. They asked. Waliuliza. And they were denied. Na wakanyimwa.
precious people. Watu wa thamani. Prepare alone. Kujiandaa peke yako. Tafadhali jiandae peke yako, sijui shida gani. Tafadhali jiandae peke yako. Prepare yourself alone. Jiandae peke yako. I know it looks so good sometimes to be in a group like this and to celebrate and to say that we are doing it together. But please. Najua ni inaonekana nzuri ya kwa pamoja wakati kama huu na kusherekea. Lakini tafadhali. Prepare alone. Jiandae peke yako. The Lord has shown me. Bwana amenionyesha. The church. The church. Kanisa. That fails to make it. Ambalo linashindwa kuingia. Rolling. Wakibingiria. Rolling on the soil. Wakibingiria mchangani. And he made me to roll like that. Na kanisababisha mimi kubingiria namna hiyo. Rolling and grinding my teeth. Nikibingiria na nikisaga meno yangu. And weeping. Na nikilia. And wailing. Na kuomboleza. And crying. Na kulia. Rolling and wailing. Nikibingiria na kulia. Listen. Sikiza. Yesterday, jana, I told you nani waambieni, that when he saw the faith of the centurion, kwamba alipoiona imani ya yule jemedari, then he called the Gentile revival. Kisha akaitisha uvuvio wa watu wa mataifa. God can replace. Mungu anaweza badilisha. Anaweza badilisha. He can replace. Anaweza badilisha. Be careful. Jichunge. Prepare. Jiandaeni. Take a spiritual audit about your life. Fanya uchunguzi wa kiroho kuhusiana na maisha yako. Say to yourself, I am a pastor. Nasema mwenyewe, mimi ni mchungaji. Jiambie tafadhali. Jiambie mwenyewe, mimi ni mchungaji. Say to yourself, I am a pastor. Jiambie mwenyewe, mimi ni mchungaji. But will I enter first? Lakini je, nitaingia kwanza. Before I bring in the sheep. Kabla niwaingize ndani kondoo. Make sure you enter first. Hakikisha unaingia kwanza. The immorality of this world. Usherati wa ulimwengu huu. Is deceptive. Ni wa kudanganya. And delusionary. And wa, empty. Na wakupotosha na nitupu. And no value. Na hauna udhamana. And useless. Na ni bure. The immorality of this world. Usherati wa ulimwengu huu. The first sin. Dhambi ya kwanza. You need to shut the door on. Ambayo unahitaji kuifungia mlango. Is sexual lust. Ni tamaa ya ngono. Sexual immorality. Dhambi ya uasherati na ngono. Once you shut that, mara umefungia hiyo mlango, then you go ahead, basi unaenda mbele, and shut all the others. Alafu unafungia hizo zingine zote. Lying, uongo, and everything. Na kila kitu. Prepare. Jiandae. He that speaks with you here, yeye anayenena nanyi hapa hivi, he has seen the Messiah coming. Amemuona Masihi akija. And then, alafu, he also showed me the type of church he took. Alinionyesha pia aina ya kanisa alilolichukua. And you know, for me he gave me so much detail. Na unajua kwangu mimi ananipatia mengi. I have so much detail, if I gave you, you can startle you. Nina mengi, ikiwa nawapatia inaweza ikakushtua. But anyway. Lakini hata hivyo. He takes the church. Analichukua kanisa. Towards one corner of the earth. Kuelekea sehemu moja ya ulimwengu. In that very corner. Na hiyo mahali fulani especially. Where he stood like this. Mahali aliposimama namna hii. With nail-pierced hands. Na mikono iliyodungwa misumari. And blessed them. Na kuwabariki. And then a cloud. Alafu wingu. Appeared like this. Likajitokeza namna hii. And lifted him up. Na likamuinua juu. He draws the church there. Analivuta kanisa pale. There must be a portal there. Lazima kuna ingilio pale. I have seen the church taken. Nimeliona kanisa likichukuliwa.
The church I saw taken was a holy church. She was holy. Kanisa ambalo niliona likichukuliwa lilikuwa kanisa takatifu. Precious people. Watu wa dhamani. This is the wonderful opportunity to prepare. Hii ndio tunku ya ajabu ya kujiandaa. You will not tell the Lord, look, I was a busy lawyer. Hautamwambia Bwana kwamba tazama nilikuwa wakili aliyekuwa na shughuli nyingi. You just prepare now. Wewe jiandae tu sasa. And have zero tolerance to sin. Na uwe hauna kupatana kokote vile na dhambi. The coming kingdom of this mountain. Ufalme ujao wa huu mlima. Is a durable eternal kingdom. Ni ufalme wa kudumu wa milele. It pays. Inalipa. To use this short time we have on the earth, short. Kutumia muda huu mfupi sana tulionao ulimwenguni. To prepare for this eternity. Kujiandaa kwa ajili ya huu milele. Precious people. Watu wa dhamani. May the Lord bless you. Hebu Bwana awabariki. May He prepare you. Hebu awaandae. Are there new people in this house today? Je, kuna watu wapya katika nyumba hii leo hii? I think, okay, there are new people here really, right? Basi kuna watu wapya hapa hivi. They are not there, right? They are there, I think. Wako na kisia. Okay, if anybody feels like they want to return to the Lord. Ikiwa mtu yote anahisi kana kwamba wanataka kurudi kwa Bwana. I see everybody has done this. Naona kila mtu amefanya hivi. So we are going to come back here. Kwa hivyo tunaenda kurudi hapa. Today we come back. Leo hii tutarudi. At about 5. Yapata saa. It's not yet 3. Can we do 3, 4:30, 4 o'clock or 4:30? 4:30, right? 4:30. Is that all right? Saa kumi unusu. So we can cover more ground because tomorrow is a totally new area. Kwa ili tuweze kushughulikia mengi manake kesho ni eneo mpya kabisa. But tomorrow we have another audience that lakin, has not even heard Capernaum. So we'll see. Lakini kesho tuna wasikilizaji wengine. Let us pray then. Hebu tuombe basi. For those who want to return to Jesus. Kwa wale ambao wanataka kurudi kwa Yesu. Say blessed Jesus. I repent of all sin and turn away from wickedness and receive you once more as my Lord and my Savior. Please help me and anoint me with the Holy Spirit in the mighty name of Jesus. I am born again. Thank you, Jesus. Amen. Thank you. The Lord bless you. I've blessed you. I have blessed you. We are coming back if you want. We are coming back, right? I'll do a short session when we come back, right? The Lord bless you. Shalom, shalom. Shalom, shalom. You're singing of His kingdom from there. They have a problem starting singing, right? They have a problem starting. Yeah.